Sasa maji yakishakuwa ndani huwezi kutoa hatua yoyote, inabidi tu kujitetea roho zetu sisi na kutoka nje. Na watoto wote tulitoa, lakini sasa ndo vitu vyote vimeharibika. Kwa hiyo zile sehemu ambazo maji yanapita tayari watu washajenga, tayari watu washaweka matakataka. Kwa hiyo asilimia kubwa mafuriko yana maji yakija yanazaga katika mazingira ya watu. Hapa ndo ulikuwa kuta wa banda hivi. Vipo bwana. Mvua za juzi ndo imekuja imebomoa kabisa. Yaani ni madhara makubwa sana kwa sababu ya maji ni machafu sana. Na kuna watoto wadogo, sio nyumba kwamba ni nyumbani kwetu tu. Mtaa wote kuna watoto wadogo, inawezekana kwamba wanaweza akapata matatizo kama mfano kipindupindu. Mbaya sana ni kwamba takataka zimekuwa zikisombwa na watu wa wakandarasi wanakuja wanazimimina kwenye mto. Kwa hiyo hapa tunaulizana tutapafumua vipi pale ili wingu lingine likija tunusulike. Ramani Huria is a pilot project to try to see how can we combine the advancement in technology and the human aspects of it to be able to produce maps through a community participation. It's just very simple, pen and pencil, using also the phones, which is also the GPS. We have to involve the community in order for them to feel and to see what are the effects in the futures and how to protect it. Like to manage it, not to dump in the river, because the effects are going to affect them directly. Ramani Huria nimeshiriki kutembea kata ya Manzese, tumezunguka kuangalia jinsi gani mafuriko yanavyotokea. Wakatufundisha tulikuwa tujui, wakatufanyia kazi, tukavifanyia kazi chini ya maelekezo yao, hatimaye tukafanikisha kuitengeneza hiyo Ramani Huria na ikafanikiwa, ambayo tayari ilishakuwepo katika mpango mzima, inaonekana tayari ipo. Niweze kupanga mji vizuri, lazima ujue wapi pa kupitisha njia, wapi pa kupitisha huduma mbalimbali. So in the past we had real challenges because the maps were outdated, but the good thing of it that the community itself participated in providing the very important and crucial data that were needed during making of these maps. These maps, very current, full details, we have already identified some areas we can construct some drainage system. Kwa upande wa majanga kama mafuriko, ramani zinatusaidia sana kwa sababu kwa kutizama hivi kwenye ramani unaona jinsi bonde lilivyo na nyumba gani ziko kwenye bonde, nyumba gani ziko kwenye maeneo hatarishi, nyumba gani ziko kwenye maeneo ambayo sio hatarishi. These maps will help the humanitarian organizations and other NGOs, the government, to identify the areas that need urgent help. When you see the map, you can see what are the area which get damaged through floods. People decided to clean this stream because it was full of garbages. So when the rain came yesterday, it did not cause any damage to these people of this area because it is already cleaned.